Mimi nasema hivi na nimesema hapa na wale watu wa Simio, na mimi naambia wanabunge kwa sababu sisi ni part of opposition, ya kwamba watu wapende wasipende, Raila kitamtoa kwa politics ya Kenya ni kitu inaitwa kifo. Nimesikia watu wakiongea mambo ya Gashagwa na mambo ya Musalia Mudavadi. Mimi Musalia Mudavadi siwezi mudiscuss kwa sababu wewe ni kama una discuss mwanamke jazani kama tazaa. Kwa sababu gani? Mudavadi amepewa vile ndugu yangu amesema hapo, amepewa post bandia. Wengine wanasifu ya kwamba Mudavadi alipiga deal mzuri kuliko Raila Odinga. Mimi niliuliza juzi, hii post ambayo Musalia Mudavadi yako nayo, in 2007 after post election violence, Raila Odinga alikuwa na hiyo post ambayo ilikuwa prime minister na ilikuwa kama chief minister. Raila kuchukua kiti hivi, mtu wa kwanza Raila Odinga kuandika ni yeye kama deputy prime minister. The same time Raila Odinga akaweka mtu anaitwa Philip Kisi akakuwa town clerk. Raila Odinga akaweka Ladwa kama mayor Nairobi. Raila Odinga akaweka Utuoma kama minister. Raila Odinga akaweka Oparanya kama minister. Yeye mwenyewe na akaweka Marende kama speaker. Yeye mwenyewe ni super minister, ni prime minister kama Raila, na hezi jiandika hata mtu akukumkatia tishu ya kwenda choo. Kama huwezi andika mtu ambaye anaweza katia wewe tishu, mtu akufagia ofisi yako. Wale wameandikiwa kwa ofisi yote ni watu wao ajui mali wametoka. Huwezi andika hata Malala. Halafu unasema eti watu wanasema eti yo eti Mudavadi amepromisiwa 2022 umeandikiwa wapi? 2032 na unaona Gashagwa na koti kubwa ameweza kusukumana na yeye. Na mimi nimesema hapa. Nilisema tukipiga duru watu wakifikiri ukango hapo ni wazimu, mimi ni kama mimi ni wazimu wakisema oh Raila ameisha. Raila ameisha na every Sunday mpaka jana unaenda kanisa na Yesu Kristo hajarudi. Kwa nini unaenda kwa mtu amekaa hivyo? Wewe Raila Odinga unasema eti ameisha. Mimi nasema hivi na nimesema hapa na wale watu wa Simio, na mimi naambia wanabunge kwa sababu sisi ni part of opposition, ya kwamba watu wapende wasipende, Raila kitamtoa kwa politics ya Kenya ni kitu inaitwa kifo. The moment Raila Odinga bado is life, kitu ni cannot take ni bado atakuwa threat. Wanabunge muko. Mimi nataka niwaambie ya kwamba hakuna serikali ile kuanguka kuliko ya William Ruto. Kitu ya kwanza nilishangaa Ruto kama ako huko Mombasa anaambia watu eti economy ya Kenya ni mbaya kwa sababu eti vita ya Ukraine na Russia, Congo na Sudan na Somalia. Last election walisema kitu imeharibu ile economy ya Kenya ni rege, handshake na BBI. Ni kweli si kweli? Na wakasema ni muganga. My friend, jana Ruto anasema huko na mapostas wako hapo ya kwamba economy ni mbaya, ambayo stima inafaa iongezwe, mambo ya school fee, wale wazazi wako hapa, ujue kuanzia kesho mambo ya school fee itakuwa juu, stima iko juu, unga iko juu. Alafu watu wanasema eti Mudavadi atakuwa president wetu. Mimi nasema kwa wale watu wa Mudavadi wako hapa ya kwamba mtakimbilia Raila Odinga kama Yesu Kristo ile yako yatu. Wewe una familia jamaza. Wanabunge, na mimi nataka niwaambie hivi, Mudavadi kitu ya kwanza yeye afai, watu afai kumdiscuss kwa sababu Mudavadi asaisa. Kwa sababu gani? Mtu wa kwanza kutoka kwake ni Malala. Mtu wa kwanza si UDA inafanya election next month ya grassroots election. Iko watu wa NC ambao watakimbia kwenda kwenye Ruto camp ili wa participate kwa hiyo election, waone kama wataandikwa kazi. Sasa ile wataingia kwa UDA hivi wakose hiyo kazi by December kama leo, watakimbia wakijiona Raila Odinga, waone kama Raila Odinga watakuwa 2027. Na mimi nasema hivi, hakuna wale walisema eti yo ni maombi si uchawi, walikuwa nashinda wakituambia hivyo. Sasa hii hakuna watu wako na shida kuliko jamii wa Mount Kenya. Kwa hiyo sasa hii biashara ambayo mbaki nayo ni dawa ya mende na kunguni na nini.